yako zaidi, maana katika yeye utapata msaada wote ambao unahitaji katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ambalo limefurahisha ni vile praise and worship wana praise vizuri na pia mcheza kinanda. Nilikuwa nafikiria kwamba labda mmekopoa kijana fulani na huko kutoka makanisa haya ambayo ni makubwa. Kumbe ni wano ni mmoja wenu. Hilo ni jambo la kushukuru Mungu. Sio jambo la kawaida. Mungu awabariki sana. Na sababu ya muda sitaki kukaa sana, nataka nilete ujumbe ambao Bwana ameweka ndani ya moyo wangu. Na kwanza nilipata ujumbe ujumbe baadaye ukabadilishwa, na ningetaka na Mungu akinipa nafasi nyingine nitaja niwafunze kuhusu prayer and fasting. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu mimi nilipopeana maisha yangu kwa Yesu, jambo moja ambalo nilifunzwa ni kuhusu prayer and fasting. Na katika maisha yangu yote nimeishi kutafuta Mungu, nimeishi kufunga na kuomba, na katika hayo yote nimeona Mungu akifanya maajabu katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ujumbe wa leo ni kuhusu sexual sin. Ambia jirani yako hivyo. Sexual sin. Na najua ya kwamba wengi labda wamewahi hubiriwa ujumbe huu, na siku ya leo ningetaka uelewe kwa njia tofauti kulingana na vile Bwana angetaka tuelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla tuingie katika neno ambalo nataka tusome siku ya leo, nataka uelewe kwamba ulipokuja duniani ama wakati Mungu alikuleta duniani, alikuleta akiwa na kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuleta ili uwe na hatima kubwa. Wengine hapa ni maprofesa, wengine hapa ni governors, wengine hapa ni president, wengine wataenda nchi za nje. Na biashara kubwa ya shetani ni kuharibu hatima zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biashara yake kubwa ni kuharibu makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Na mmoja wapo ya pinu nyingi ambazo anatumia ni kutuingiza katika nini? Kutuingiza katika nini? Majaribu. Na ningetaka uelewe ya kwamba sex is a sin kama hauko katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wengi wamedanganyika sababu ni kama kitu ambacho sasa kime wengi wamezoea. Lakini Biblia inasema katika Hosea 4 na mstari wa 6 ya kwamba watu wangu hupotea kwa kutofanya nini? Na ndio sababu ya upendo wa Mungu katika maisha yenu, amewasaidia na amewapa nafasi hii ya kujifunza ili upate kuelewa ya kwamba unapojiingiza katika kwa ngono kabla ya ndoa unaharibu hatima yako na unamkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nataka tusome neno la Bwana katika 1 Corinthians chapter 6 verse 12. Tutasoma katika kitabu cha 1 Corinthians chapter 6. Tutaanza mstari wa 12. Biblia inasema hivi: vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vitu vyote vyenye faida. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini sitatawaliwa na kitu chochote. Chakula ni kwa ajili ya tumbo, na tumbo ni kwa ajili ya chakula. Lakini Mungu ataviangamiza vyote viwili. Mwili wa mwanadamu haukuubwa kwa ajili ya zinaa, bali kwa ajili ya Bwana, na Bwana kwa ajili ya mwili. Naye Mungu aliyemfufua Bwana kutoka kwa wafu atatufufua sisi pia kwa uweza wake. Je, hamjui kwamba miili yenu ni viungo vya Kristo? Je, nichukue viungo vya mwili wa Kristo na kuviunganisha na mwili wa kahaba? La hasha. Hamjui kwamba aliyeungwa na kahaba atakuwa mwili mmoja naye? Kwa kuwa imenenwa hao wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini mtu aliyeungwa na Bwana anakuwa roho moja naye. Ikibieni zina, dhambi nyingine zote atendazo mtu ziko nje ya mwili wake. Lakini yeye azinie utenda dhambi ndani ya mwili wake mwenyewe. Je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu akae ndani yenu, ambaye mmepewa na Mungu? Ninyi si mali yenu wenyewe, kwa maana mmenunuliwa kwa gharama. Kwa hiyo mtukuzeni Mungu katika miili yenu na katika roho zenu, ambazo ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wapendwa, ningetaka nikuambie siku ya leo ya kwamba kama kuna kitu ambacho kimebeba baraka katika maisha yako ni kuheshimisha Mungu na mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mm-hmm. Na huwa ninaambia vijana wengi ya kwamba kama unataka kuwa engineer,
Kama unataka kuwa professor, kama unataka kuwa pilot, heshimisha Mungu na mwili wako. Jambo moja ambalo siku hizi haibabaishi shetani ni kusoma sana ama kuwa na mali nyingi. Lakini shetani anaogopa wale wanaomuogopa Mungu na wanaoheshimisha Mungu na miili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni siri ambayo Mungu alinifunza baada ya kupeana maisha yangu kwa Yesu. Maana jambo moja ambalo niliamua nikiwa mbele za Bwana, nilimwambia Bwana ya kwamba katika maisha yangu yote sitawahi kukubali kukuaibisha na mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sababu ya kukata kauli hiyo ya kuheshimisha Mungu na mwili wangu, Mungu ameishi kuwa mwaminifu katika maisha yangu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na wacha nikwambie, sababu ya watu kujiingiza katika ngono za mapema, ndio maana unaona ya kwamba wakati uko shuleni na ukuko nje ulikuwa umezoea hizo tabia, unaingia katika lesbianism. Sababu mambo na lesbianism na gayism ni sex ambayo sio ya kiungu, haijakubaliwa. Ni kama venye unaweza kuwa kuna magari ambazo ziko original na kuna zile fix, ni kweli? Kwa hivyo unapozoeesha mambo ambayo haustahili kuwa nayo, wakati utayakosa utaingia kwa mengine ambayo atakuzamisha katika uovu zaidi. Na mwishowe utapata ya kwamba umezama katika uovu. Na kama ungeabstain kama ungekuwa na subira, ungekuwa na nafasi ya kuona Mungu akifanya maajabu wakati wake ambao unastahili katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wamepoteza hatima zao sababu ya kuongozwa na tamaa za mwili. Wengi wamemkosea Mungu sababu ya kuongozwa na tamaa za mwili. Na tamaa za mwili, wapendwa, ukisoma katika Galatians chapter 5 verse 12 ama verse 16, utasikia neno likitwambia kwamba enendeni mkiongozwa na Roho na hamtafanya vile mwili unapenda. Na tukiongozwa na mwili hatutaongozwa na tamaa. Kwa hivyo ombi langu nikiwa mbele za Bwana, nyinyi vijana, sababu nimeona ya kwamba nyinyi ni vijana ambao mnapenda Mungu, tamanini kuheshimisha Mungu na miili yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kufanya hivyo mtaona matokeo mazuri katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ningetaka tujifunze kwa haraka mambo ambayo huchangia kuingia katika sex kabla ya wakati wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza ambalo huingiza mtu katika ngono za mapema ni mzaha. Bwana Yesu atusaidie sana. Wengi ambao, hata ukiuliza mtu ambaye siku hizi amejihusisha katika jambo hilo, alianza tu kwa mzaha tu. Wewe ni msupu. Na unaanza kujinyonga nyonga ukifikia kwamba wewe ndio wa kwanza kuwa mrembo. Kwani kwa wengi, hata nyanya yako mwenye unaona saa hii anaenda na kamti, kuna wakati alikuwa anasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ulipoambiwa wewe ni msupu, ukaona wewe hakuna mwingine kama mimi. Si Mungu atusaidie. Hata ukiumbwa vizuri uumbike, heshimisha Mungu na urembo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Bwana asanti sababu umeniumba nikaumbika, na urembo wangu utakuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu kama Samson aliharibu hatima yake sababu ya mzaha. Akawa na mzaha na Delaira, na mwishowe akaangusha hatima yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni wengi sana ambao tunaweza taja katika Biblia ambao waliingiza mzaha. Kuna kijana mmoja wa Daudi ambaye sababu ya tamaa na mzaha akawa na rafiki ambaye alimuelekeza kurepu dada yake, na mwishowe akaangamia. Si Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo siku ya leo ni vizuri uelewe ya kwamba hatima yako, hautafika katika hatima yako kama utakubali kuongozwa na mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Judges chapter 16 verse 4 utasoma kuhusu Samson. Jambo lingine ambalo limesababisha wengi waingie katika sex kabla ya marriage ni kiburi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sababu wazazi wetu wamepitia mambo mengi, lakini wakituonya mambo hayo tunaonaga kama wao hawajui. Unasikia mtu akisema hawa watu wachiche. Kwani hawajui ya kwamba sisi ni wakati wetu? Hicho kiburi cha kupuuza mashauri kinakuelekeza wapi? Katika kuona ya kwamba wale wanakuenjoy, ya kwamba wanakupenda kama ndio wazuri kuliko wazazi wako. Unaenda unajichanganya, unaingia katika ngono za mapema, mwisho unaanza kusema I wish I. Sasa itakusaidia namna gani? I wish I niwe itakusaidia? Kwa hivyo tamani kuishi maisha ya kumwogopa Mungu. Na kama umewahi jihusisha katika sex, siku ya leo Mungu ako tayari kukurejesha tena. There is still hope. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado kuna tumaini.
sisemi ya kwamba ni mwisho, unaweza ukaanza.